waathirika au waathirika. Msingi Mheshimiwa Mufti hapa sio tu swala la baraza, swala la mtu wa Iringa. Hapa kwa kuungua hapa uchumi wa halmashauri pia ulitetereka sana, uchumi wa mkoa wetu wa Iringa, kwa sababu hili ndio liligeuka kuwa kama soko kuu la mkoa wa Iringa. Hapa tulikuwa na wafanyabiashara zaidi ya 500 walio rasmi, lakini ukiacha wafanyabiashara 500 waliokuwa hapa, kwa maana wenye maduka pamoja na walio ndani, biashara za watu wengi zilikuwa zikitoka huko vijijini zinakuja hapa. Kwa hiyo kwa kuteketea kwake hapa, ukiacha kwamba wafanyabiashara walipoteza mitaji yao, ukiacha kwamba halmashauri pia nayo ilipoteza kodi zake, kwa sababu walikuwa wanakusanya kodi, TRA zimepoteza hapa, mabenki kwa sababu hao wafanyabiashara wengi wamekuwa wakikopa hapa, kwa hiyo imekuwa na athari kubwa sana. Ukienda kupiga hesabu za reseni kwa maana halmashauri kwa hapa zimeshuka, lakini kwenye mabenki pia ilibidi kusimamisha, kulikuwa na mikopo pia nayo. Kwa hiyo ni janga sio la BAKWATA. Kwa kweli kama BAKWATA ilikuwa inategemea mapato, lakini mkoa wetu mzima wa Iringa, kwa maana halmashauri nzima nasema inategemea. Ni kweli kama alivyosema katibu, tulifanya jitihada za haraka kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wafanyabiashara wakahamia eneo jingine, lakini bado kumekuwa na kiu kubwa ya kurudi hapa, kwa sababu kwa maana halisi ya biashara ya Iringa hapa iko juu zaidi kuliko maeneo mengine ya Iringa. Na wafanyabiashara kwa kweli waliopo hapa, wale wote waliopo wameonyesha nia ya kushirikiana na sisi kama baraza kuhakikisha unaoona ni baadhi ya wafanyabiashara waliposikia ziara yako wakaona kwamba, najua wanasema wasemaji wanasema mwenye njaa mpe chakula. Sasa hawa wako hapa wakaona kwamba basi angalau pengine wanaweza kupata lugha ya matumaini, lugha ambazo sisi tulikuwa tukiwaambia pengine wanaona zitoshi, kwa sababu wanasema nabii hapati umaarufu. Sasa sisi tumekuwa kama sisi tumezoeleka hapa. Sasa wewe ukitoa kauli hapa kama msemaji mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, hawa unaweza kuwa umewajenga. Wengine wamekufa, Mheshimiwa Mufti, wamekufa kwa ajili ya janga hili, wamepoteza maisha. Sasa hawa wanatakiwa kupewa lugha ya matumaini. Kwanza poleni sana kwa lakini hayo tunayaita ni makadiri, ni mipango ya Mungu, lakini inshallah taala soko litarudi kama kawaida, na mtaendelea na biashara kama kawaida. Mungu atajalia mambo na baraza na waliokuwepo hapa, ninyi ambao ndio wenyewe hapa kama alivyoonyesha mwenyekiti hapa, ninyi ndio mtazingatiwa kwa wa mwanzo kurudi hapa. Ninyi mtarudi tena hapa, mtaendelea na biashara zenu kama kawaida, na Mwenyezi Mungu atupe baraka katika biashara zenu inshallah. Tuone haya ni mambo yameyapanga Mungu, yamepita, lakini inaweza ikaja sura nzuri zaidi kuliko hata ile ya mwanzo iliyopita inshallah. Lakini baraza linamzingatia nyinyi kwanza, na alishaeleza Sheikh wa mkoa, nawaeleza mwenyekiti, katibu na baraza kwa ujumla mkoa wa Iringa kwamba wazingatie kwanza wale ambao wanahusika toka mwanzo, ndio wadau wetu wale toka mwanzo, ndio wazingatie. Usiwe kama wakati mahali pengine umetokea janga kama hili kisha kwenda kwa watu wengine wale waliokuwepo wakawa tena hawaonekani tena. Hapana, sisi tunawazingatia na inshallah taala Mwenyezi Mungu ataleta kheri inshallah. Muombe Mungu wakati wote ujao tuhakikishe kwamba jambo la hapa linakamilika inshallah. Tuwe pamoja inshallah. Na hii jambo lililotokea hili wala tuwezi kumsingizia mtu, ni mambo ya Mungu tu yametokea haya, lakini mambo yatakuwa mazuri inshallah. Tuendelee kuvumilia, kuweni na subira, endelee kuvumilia, tuwe pamoja
tujenge uchumi wetu wa Iringa, shirikiane na baraza, shirikiane na serikali vile vile iliyopo ambayo nawe imetoa mchango mkubwa katika kusimamia jambo la hapa. Shirikiane, lakini tuendelee kudumisha amani. Tusiache kudumisha amani, tudumishe amani, tuweze kukaa vizuri katika mambo yetu. Lakini mimi na imani kwamba viongozi wangu wa mkoa hawawezi kwenda kinyume cha maagizo ya makao makuu. Ni nyinyi ndio tunawatambua, na inshallah taala kwa maelezo ya mwenyekiti hapa na katibu, nadhani kila jambo litakaa vizuri, na shekhe wetu wa mkoa ni mtu yuko mbele sana katika kusimamia. Hawezi kwenda upogo. Sijui kama watu wa Iringa mnajua neno upogo. Hawezi kwenda upogo, yani hawezi kwenda kinyume na hawezi kwenda upande na maelekezo inshallah taala. Kwa hiyo tuko pamoja. Asante sana. Shukrani jazila. Mwenyekiti, ulikuwa unataka kuongea nini? Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata nafasi ya kuzungumza hili. Mheshimiwa Mufti, kwanza nikushukuru kututembelea kuja Iringa. Sisi ni waathirika, na mimi naweza kusema ni mwathirika namba 1, kwa sababu haya yote watu hawaamini mpaka wafike kwangu, na wakifika kwangu wamenigeuzia maneno wakiniambia na wadanganya, lakini leo ujio wako utaleta picha iliyo kamili. Tumepata athari kubwa, hatukondoka na chochote. Hata huko tumeenda kwa heshima ya kuitii serikali, lakini bado tunatamani ikiwezekana wapewe watu wenye kuiweza hii kazi iende kwa mapema sana. Hawaamini raia wangu kama watarudi, lakini kwa kauli uliotamka ninayo imani tutarudi. Lakini tumeathirika pakubwa, hatukurudi na chochote nyumbani, na hakuna hata taasisi zaidi yako wewe ya dini ambayo imetuweka hapa mpaka tumefikia hapa, lakini mpaka leo hakuna taasisi yote iliyotupa mkono kusema labda huu pole, labda ni mbunge atatusaidia kama milioni 5, na kama kuna taasisi ambazo zinaweza kusaidia watu wangu wameathirika, hawana mitaji. Lakini kipaumbele tunaomba utuangalie sisi watu wa ndani. Watu wa ndani kwanza turudi, na kama ujenzi mwingine utaendelea itakuwa ni vizuri zaidi. Amin. Hilo limezingatiwa na litafanywa kazi inshallah kwa juhudi zote inshallah. Na mchoro upo tayari. Na mchoro kama alivyosema katibu. Tunashukuru. Kuna mama huyu ndio mwenyekiti wa mtaa wa eneo lililopata mtaa wa sokoni. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Mimi nashukuru kwa ujio wa ustadhi wa Sheikh Mufti kwa kutukamilisha hili zoezi la soko, maana linaleta mkanganyiko sana, lakini najua sasa watu watakuwa na amani kwamba soko litajengeka na watu watarudi kwenye maisha yao ya zamani. Asante. Wakubwa wa shikamoni, wenzangu na mimi, habari zenu za leo. Asante kwa ugeni uliotutembelea siku ya leo. Tunakuwa tukiomba, tukilia. Tunakushukuru Mufti kwa ufukujio wako kufika kwenye hili eneo, kwenye tukio la tukuta sisi ile tarehe 11. Sisi ndo wahanga, ndo mama wa hii Iringa. Tuna watoto tunasomesha, tuna vijana tunalea. Pia nilikuwa na watoto tunaendelea kufanya biashara kwenye hili eneo. Saizi wapo tu mitaani. Wengine ukiwaona wako wana maisha magumu. Tunakuomba sana, sisi akina mama tumeathirika pakubwa mno. Nakuomba baba, tunakuomba sana sana, kama kuna jambo linaendelea huko kwenye ratiba zenu kufanya, hata kwa muda huo mfupi, hata mngetustiri labda tuendelee kuwepo kwenye hili eneo, tunaomba utupe hilo liza kama inawezekana. Tunavyoendelea kusubiri, sisi tutaendelea kuwa watulivu, lakini tunaomba ombi kubwa, utufikirie sisi kina mama, kama inawezekana tuje tutandike hata hapa chini kwenye vumbi. Tutavumilia tunavyoendelea kusubiri. Kula mlandege ni kugumu jamani, tumekopa hela za watu zimeisha, mitaji yote imeisha. Na kuomba mheshimiwa, tusaidie kwa hilo. Yangu ni haya. Asante. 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 Sisi tunaonea huruma vile vile, machozi yanatoka tukiona limeungua soko. Tunajua watu wameathirika kiasi gani, lakini Mwenyezi Mungu atawafuta machozi yenu. Amin. Mafanikio yatakuwepo na mtaendelea na biashara zenu inshallah. Asanteni sana. Asante. Mheshimiwa Mufti, kwamba wangetaka kuweza kufahamu pamoja na plani nzuri hiyo ya kufuata, kwamba wanataka kufahamu kwamba mchoro ambao umechorwa unaweza ukakidhi wafanyabiashara wote waliokuwepo hapa, na kama kuanza biashara inaweza kuanza wakati gani? Kwa kweli kwa sababu wataalamu wapo ndio wangeweza kulijibu zaidi. Labda mchoro utakuwa upo, yani upo ambao tayari umeshathibitisha kunakuwa kuna maduka, mtaliona kila kitu. Kuna meza, kuna maduka, kuna kila kitu ambacho kipo.
mtakiona baada ya, nafikiri kwa wale waliosema tuanze haraka itakuwa ni vigumu kidogo, kwa sababu tunataka tuanze haraka kupiga mabati nje ili tuanze kwanza kufanya. Hatuwezi kuruhusu mkaja tena mkatandika hapa, itatuchelewesha. Jengo kwa ahadi yao wanasema mwaka tu. Mwaka mmoja, na tunaanza mwezi huu wa 10, Mungu akitujalia tutakuta mabati tumeanza kuzungusha. Na la mwisho Mheshimiwa Mufti kwamba tuombe dua Sheikh, swala zima la wafanyabiashara wakati mimi nashughulikia kuhakikisha kwamba wanaenzi swala zima la amani. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Nini neno lako kwa wafanyabiashara hawa ambao walipoteza matumaini baada ya mitaji yao kuweza kupotea? Tunazungumzaji juu ya swala zima la amani kuelekea uchaguzi mkuu. Kwanza ninawapa nguvu kwamba mitaji imepotea, lakini Mwenyezi Mungu atairudisha maradufu. Amen. Lakini pia biashara mtafanya inshallah. Kama alivyosema mwanzo, baraza na viongozi wake kuanzia makao makuu na hapa mkoani tuko imara kuhakikisha kwamba manufaa makubwa yanarudi kwenu, na hili jambo linakwenda kwa haraka kuhakikisha kwamba mnarudi katika eneo lenu mlilolizoea. Lakini katika kipindi hiki tunachoendelea cha uchaguzi, kitu kikubwa kabisa ni kulinda amani. Kama mnavyoelewa kwamba ni nchi peke yake iliyobakia kuwa na amani. Nchi nyingine zote zilizotuzunguka hazina amani. Alinitembelea kijana mmoja wa Kikongo nyumbani kwangu Mikocheni, akaambia, Sheikh, unajua watu wengi wa Tanzania hawajajua umuhimu wa amani. Watuulize sisi Wakongomani, ambapo mimi natoka Kongo vikaribuni, waje tu kwa siku 2 tu waone mambo ya huko, afu tuangalie kama kuna mtu anataka tena kuichezea amani. Amani sio mchezo, na sisi tuko huku, lakini tunaienzi nchi ya Tanzania kwamba ndio nchi ya amani. Kwa na mimi maneno yangu kwamba shikamaneni sana na kuhakikisha kwamba mnaitunza amani na mnailinda amani, kwa sababu amani ni mali yenu, Tanzania ni ya kwenu, hakuna mtu wa kuweza kuwaingilia. Na hata mimi kisafiri safari zangu za nje wananisifia kwa sifa ya amani katika nchi yetu. Hilo ndio jambo kubwa. Lakini la mwisho, msikose kwenda kupiga kura siku ile itakapofika ya Oktoba, tarehe 29 Oktoba mwezi huu, mwende mkapige kura ili muweze kupata viongozi wazuri watakaoweza kuangalia hata masuala yetu ya masoko na maslahi tunayotaka. Nadhani haya ndio mambo yangu makubwa, mheshimiwa mwandishi wa habari anataka kueleza. Mheshimiwa Mufti, naomba sasa baada ya yote haya tuombee dua kwa shida za watu wote waliokuwepo hapa, Mungu atufanyie wepesi. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya rabbal alamin, wewe unajua janga lililotokea hapa, na wewe ndio ambaye unajua nini sababu ya kutokea janga. Tunakuomba kama limetokea jambo kwa janga hili kwa sababu ya madhambi yetu, tusamehe, na kwa sababu ya aibu zetu tustiri, na kama limetokea janga hili kwa mtu dhalimu amefanya jambo hilo, Mwenyezi Mungu anajua namna ya kumdhibiti. Lakini tunakuomba Mwenyezi Mungu wape baraka hawa wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara hapa, waweze kuwa na subira na ustahimilivu. Baraza Kuu la Waislamu, Mwenyezi Mungu awape nguvu, wamalize eneo hili, waweze kurudi wafanya biashara katika maeneo yao. Mwenyezi Mungu atengenezee maisha yao, Mwenyezi Mungu atengenezee biashara zao, Mwenyezi Mungu atengenezee riziki zao ziwe pana, zisiokuwa na taabu katika kulitafuta, na uwalinde. Hawa ni waja wako, kuna waja wengine isipokuwa hawa katika eneo hili. Mwenyezi Mungu ajalie waweze kufanikiwa mafanikio makubwa, na wazungushie ukuta wa kinga yako. Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu, na ndio ambaye unaweza kukidhi haja za kila mmoja katika sisi hapa. Mwenye haja yake mpe, mwenye makusudia yake yatimize, mwenye shida yake muondoshee, mwenye makero yake muondoshee makero yake. Mwenyezi Mungu ndio Bwana wa mbingu na ardhi, na ndio mwenye kumiliki kila kitu, na katika unaowamiliki ni sisi waja wako. Haikuwa Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu, na ndio mwenye kustahiki kutuitikia dua zetu. Wa sallallahu wasallam ala Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Asanteni sana, asante. Hiba kwa taetu twaipenda, ni chombo chetu. Hiba kwa taetu twaipenda, ni chombo chetu. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.